Sasa nimekuita wewe kama rafiki yake, kafikisha taarifa kuwa mimi endapo kama nitamkuta tena nitakaja kuja kumfanya hata kuja kusahau kwenye maisha yake. Sikia blaza, yaani mahusiano ya watu wawili huwezi ukaingilia sana. Wewe ni kaka yake. Sasa wewe mdogo wako kukupatia shemeji, unaona shida? Mpaka leo nasema sijui ukija kumkuta kama wamependana, waache wapendane. Sasa wewe inakuhusu nini? Wewe angalia mdogo wako amepata mwanaume au laona nataka zalia nyumbani. Jifa, ni ngumu sana kutambua maumivu ambayo yako ndani ya moyo wangu, kwa sababu Glory sio mdogo wako, na kama Glory ingekuwa ni mdogo wako, basi huenda na wewe ungepata maumivu kama nayapata mimi. Sasa sikia nikwambie kitu, ufikishe taarifa usifikishe, nadhani mimi nimeshamaliza, tusije tukalaumiana hivyo tu. Wewe Glory, utokako kwema kweli? Yaani kakangu kanikuta na Abduli. Yaani ndo kwanza si yaani chukua hata tueleweke, yaani ndo penzi lilikuwa moto moto. Mtoto hata nilikuwa sielewi. Kakangu alipotokea sasa hata nimemwona. Hata sijajua alipotokea, ananifuatilia balaa. Yaani ananikatili kiukweli, yaani hata sijapenda, sipendi. Yaani sina amani na mahusiano yangu. Kabla tanioa yeye. Hawi nimechoka. Lakini si wewe Abduli unampenda? Sasa kama unampenda Abduli kakako, wewe kakako mpange tu. Unashindaje kumwambia kakako? Kakako afu yule ni muelewa, ni mtu simple sana. Wewe unashindaje kumueleza kakako? Yaani jua hisia zako unaanza eti unamuogopa kaka. Kweli? Kwa kakako atakuoa wewe. Ya kakangu wewe unaongea tu. Mimi yule ndo nimezaliwa naye tumbo moja, ninamjua namna alivyo, ni mkali. Yaani hataki hata nione na mwanaume. Hataki kuniona hata na mwanaume, sija atanioa yeye. Hadi mama anashangaa. Yaani akiniona na mwanaume anakuwa mbogo aswa. Wewe hujui tu. Rafiki, lakini Glory, yaani usikate tamaa. Wewe yaani nenda kamueleze tu kakako. Hivyo tu kakako atakuelewa, lakini ukisema ukatishia yaani hisia zako kisa kwa mtu unayempenda afu kisa kakako. Yaani hapo itakuletea changamoto rafiki yangu. Basi sawa, nitajaribu, nitaona kama nitajaribu tu kama ushauri wako utafanya kazi. Lakini ndio hivyo ndugu yangu. Basi bwana, nataka kufanya kama hivyo ulivyo nishauri. Ila basi naondoka. Utafanya kama hivyo lakini. Na wewe basi ngoja nimalizie kufua nikusindikize. Utamaliza kufua leo? Ngoja nimalizie tu nyingine. Sawa mwaya, bye. Sawa. Bye. Bado mimi nakupenda sana. Kweli. Kweli nakupenda. Leo nimeenjoy sana. Mimi. Mapenzi leo nipatie wewe. Kimungu. Mwenye yani. Sijapatiwa na mtu yeyote yule. Mwenye hata mume wangu yani hata. Kweli na wewe sasa unavyonipeleka. Kweli wewe kiboko. Au hakika mimi siwezi nikakuangusha. Mimi unajua nini? Kijana mbele si mtulivu, sina mambo mengi. Kweli. Kweli. Niamini mimi. Kwa ni mimi tu. Nimekuona serious. Kweli. Yaani mimi hapa na enjoy sana. Mimi naamini nimefika. Sije kuonyesha vitu kama hii tangia nizaliwe. Kweli. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini tupendane. Na kuahidi sitokuacha.
Abadan. Tutaishi mimi na wewe milele. Tukiachana na maneno ya watu, mimi naamini watu wana maneno mengi sana. Unaona? Wanataka tugombanishe mimi na wewe. Alikuwa sisi tunapendana, kwa hiyo achana na maneno ya watu. Tupendane hivyo hivyo. I love you. Yani, asante sana. Yaani umenifikisha, unajua umenifikisha. Nakupenda sana. Yaani nakuomba mimi niwe wewe uwe wangu, mimi niwe wako. Sawa? Hakika nitafanya kila kitu ninachoweza kwa ajili yako. Hata kuuza nyumba yangu naweza nikauza. Ili mradi tu niwe na wewe. Yaani nakupenda. Sawa? Hata mimi nakupenda. Yaani bila wewe mimi ni kama maji. Yaani samaki kwenye maji. Akitolewa nje hawezi kuishi. Ndio mimi sasa kwako. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Wewe ni hatari. Kweli? Mimi nakupenda. Ndio maana mimi nakupendea hivyo tu. Haunaga mambo mengi. Hivyo. Ninachokupendea wewe tu. Jamani. Kweli? Basi mimi ni mtu mwenye bahati sana. Sana yani. Yaani kuwa na wewe nahisi nimebahatika mno. We Abduli, Mungu wangu, hivi mimi ndio nashaga, kumbe nawe binti, tena sio binti, kishangazi. Abdul, umeniaibisha jamani. Mtambie shosti zangu huko mtaani. Kweli nimeisha. Yaani mtu mwenyewe upo kama spoko, sijui ni spoko sio spoko. Bora hata ungenitafutia mtu mwingine wa kushana naye, lakini sio wewe. Umenitukanisha sana ndugu yangu. Bora hata ningemsikiliza kaka yangu. Yo, si aibu hiyo, chefu. Kwa hiyo labda naamua nini? Spoko, sijui mshangazi, sijui nani, majina yote ita. Lakini mimi na Abduli hatuwezi kuachana hata siku moja, umesikia? Jipelekeshe wewe, sijui mimi nani. Kama alikuona wewe mzuri, vipi akanifuata mimi Spoko? Vipi akanifuata mimi? Kama wewe labda ulimvutia sana, alianza na wewe, vipi kaja kwangu? Jifunze dada, mauno. So unakuwa tu libonge wewe ni kama TV nani. Yaani pia mwenye siku, hebu mwangalie kwanza. Litizame hili lilikotoka. Wewe si Spoko, sijui wewe ni nini? Hivi wewe una akili kwanza wewe? Mimi ndo wakushare na huyu? Mimi wakushare na huyu? Bongi nitafutia hata mimi mtu mwingine, ila sio huyu. Sio huyu. Na mimi umenizalilisha sana. Yaani umenizalilisha. Wewe mwanaume, ulikuwa huoni wanawake wote umezuiwa kuniangalia, ndio kuja kuniletea mtu kama huyu mimi? Kweli wewe mwanaume, haki ya Mungu. Yaani nakushangaa tena. Glory. Kweli lilotokea mambo nisamee kabisa. Mara mimi nimejikuta sielewi, siamini kilichotokea hapo. Ila kwa hiyo naomba unisamee. Unajua mimi tunapendana tangu muda, ila naona shetani ameniingilia. Shetani ameniingilia kabisa, yani sielewi mimi mwenyewe, basi sielewi kabisa. Ila naomba unisamee kwa hilo. Naahidi sitokutenda tena. Nataka mimi na wewe tubakie milele. Tuendelee penzi letu lirudi vile vile. Huyu hapa. Wewe nenda tutaongea. Nenda. Stella. Nenda nyumbani tutaongea baadaye. Wewe nenda. Tutaongea baadaye. Abdul, unasemaje? Hivi unajisikia unachokiongea? Kirahisi tu. Stella, wewe ondoka, mimi tutaongea baadaye. Ongea saa hizi kama wewe ni mwanaume. Sawa Mimi situmiwi ovyo afu ujue Abdul. Sawa? Situmiwi ovyo. Nikilianzisha nitalimaliza. Labda unijui. Yaani hapa ni kwamba hatoki mtu. Ile mwanaume mjinga, tena una aibu. Yaani kati ya mambo yote yaani
Yaani sijaambiwa, nimekuja ni ushahidi tu moja kwa moja, afu naniambia hivi nampenda huyu from nowhere. Hivi naibu wewe. Kwa mimi siwezi kushare na huyu mbwa. Yaani siwezi hata siku moja, siwezi. Bora ni kulikuwa ni share na wewe. Kwanza hata mwenyewe nimekuchoka. Hapo ulipo ambavyo niona hivyo, yaani hivyo kuna tu hapa mimi na wewe mapenzi basi. Sikutaki. Tena ya Abduli, kuanzia leo yani kuanzia leo nilipokuja ukanyaga hapa ni mwanzo mwisho kuwa na mimi. Naomba ukome. Kumbe nilikuwa nakuamini, kumbe ni mjingeti, kumbe ni mshenzi. Leo najuta. Yaani kakangu alikuwa ananikatalia jamani. Nilikuwa nimefungwa, nilikuwa kipofu. Kumbe ndo mjinga kiasi hichi. Mimi niwakushana na yule mtu. Yaani mapenzi yangu yote kwako nilipokuwa nakupenda. Ulikuwa unadanganya siku zile. Ulipokuwa unasema kwa mtanunulia gari, sijui ni kwa kumbe ulikuwa unakuja kunichora. Umeona kwetu naziki sana. Kwa taarifa yako mimi nikuja kwako kwa mapenzi, lakini kwa hiyo tabia niyo kukutana hapa. Sikutaki nimenawa mikono. Baby, tuliza hasira baby. Tuliza hasira. Umesahau hadi tulizoongea mimi na wewe. Ule mshenzi tu anakuja kutuharibia si mapenzi. Hebu achana naye bwana. Mimi nakupenda wewe. Umesahau kweli. Hebu tulia bwana. Tulia. Achana ule mshenzi. Mimi nitapendaje mtu mfupi kama yule? Tuliza hasira baby. Mimi nakuomba lakini samahani. Mimi naona shetani amenipitia tu. Kwa hiyo ilitokea shetani amenipitia. Mimi sikupenda. Kwanza nilikuwa namwambia kwanza sitaki nimuone kwangu. Sitaki tena mimi nimuone kwangu. Kwa hiyo samahani kwa hilo tokea baby. Kama nilivyosema kuanzia mwanzo. Nimesema hivi, kuanzia sasa hivi na muda huu na siku zote za mbele, nimesema sikuhitaji. Sitaki hata kuona kwenye macho yangu. Naweza hata nikakuua. Nimesema sikutaki. Unajua yani nimekuchoka. Sikutaki. Yaani kwa hicho nilichokiona, hapana nashukuru, yani nimesurrender. Sikutaki. Mimi ni mzuri sana. Unanioneje kwanza? Nitapata wanaume wengine. Wanaume wanaonipenda. Sio uliyekuwa na tamaa. Tulia basi baby.